So guys, misi na mengi. Haya yote mtayaona humu ndani. Ya! Nimekuja kuona hawa jamaa wa Konda hapo wananiitisha challenge. I'm going to show them what is it. Hao maoji mmekuwa mkivutana for long. Leo itakuwa leo tuone oji ni nani kati yenu. Twende! Refa huyo anatumia mguu. Kuna kutumia mguu? Acha kujificha nyuma ya refu. Maliza vita yako peke yako. Uko saa? Hey, security kuja tu bebe huyu. Enough! Hii imetosha bana. What's up?